Karibu katika tafakari ya Zaburi, na tunasoma Zaburi 12 mstari wa 2 mpaka 5. Usemezana yasiyofaa kila mtu na mwenzake, wenye midomo ya kujipendekeza husemezana kwa mioyo ya unafiki. Bwana ataikata midomo yote ya kujipendekeza, nao ulimi unenao maneno ya kiburi. Waliosema, kwa ndimi zetu tutashinda, midomo yetu ni yetu wenyewe. Ni nani aliye Bwana juu yetu? Kwa ajili ya kuonewa kwao wanyonge, kwa ajili ya kuugua kwao wahitaji, sasa nitasimama, asema Bwana. Nitamweka salama yeye wanayemfyonya. Mara nyingi umekuwa ukijisahau, ukidhani ya kwamba mdomo uliopewa ni mali yako. Una haki ya kuongea chochote. Una haki ya kusema chochote. Lakini leo nataka ujue ya kwamba kwa fungu hili la Zaburi 12 kuanzia mstari wa 2 mpaka wa 5, hata huo mdomo sio mali yako. Maana jana nilikufundisha ya kwamba mwili wako wote ni mali ya Mungu. Ikiwa umempokea Bwana Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, wewe si mali yako tena, wewe ni mali ya Yesu Kristo. Hivyo basi, usisemezane yasiyofaa. Usiwe na midomo ya kujipendekeza. Yaani unaongea maneno ili uonekane unafaa. Na hii ninaongea hata kwa watumishi wa Mungu, wale ambao wana midomo ya kujipendekeza. Mungu amekuita ulishe kondoo, na sio kuburudisha kondoo, sio kuchekesha kondoo, sio kukula fedha za kondoo, sio kutafuta maneno ya mafungu ya kujipendekeza kwa kondoo. Hiyo sio kazi yako. Saa itafika Mungu atakutaka utoe hesabu ya kazi ambayo umekuwa ukiifanya. Na wale wote ambao watawasababishia wengine wasifike mbinguni. Naweza ikawa ni mwimbaji mzuri, lakini unaimba manyimbo ya kujipendekeza kwa waovu ili usionekane uko mbali sana. Unaimba nyimbo ambazo hazina maneno ya Biblia ndani yake. Naweza ikawa ni mwinjilisti, nabii, mtume, muonaji, mtenda miujiza, msemaji wa maneno ya Mungu, mwinjilisti, mchungaji, muumini wa kawaida. Lakini uonapo watu baadhi fulani, unachuja maneno yako ili usiunene ukweli wote. Mungu huwachukia watu wa namna hii, maana wana maneno ya kujipendekeza. Mwambie Mungu, nipe maneno sahihi ya kusema kwa wakati sahihi, ili yawajenge waliobomoka, yawainue walioanguka, yawaonye waliopotoka, na wakaokolewe kwa maneno ya kinywa chako, kwa nyimbo za kinywa chako, kwa mausia ya kinywa chako. Naendelea kukuonya, waliosema kwa ndimi zetu tutashinda. Umesahau neno lisemalo, ninayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Umefikia hatua umeanza kusema, bila mimi, mimi si ndio nimefanya hivi, mimi ndio nimeshinda. Neno la Mungu linasema, wale ambao wanasema kwa ndimi zao tutashinda,
huwezi kushinda wewe basipo Mungu, maana hata huo mdomo sio wa kwako. Tena anasema hapa chini, midomo yetu ni yetu wenyewe. Umejimilikisha mdomo ambao Mungu amekupatia. Ni nani aliye Bwana juu yetu? Hakuna Mungu. Kama Mungu yupo, ana uweza wote, basi aumbe kiumbe kinachomzidi yeye. Maneno ya kejeli kwa Mungu. Kama Mungu yupo, ana uweza wote, basi achore pembe tatu ndani ya duara, alafu itoshe, nafasi isibaki. Maneno ya wapagani walioamua kumwacha Mungu, na wanasema, ni nani aliye juu yetu? Tunajimiliki wenyewe, huna la kuniambia. Kwa ajili ya kuonewa kwao wanyonge, kwa ajili ya kuugua kwao wahitaji, nitasimama, asema Bwana. Ikiwa kinywa chako umekitumia kunyanyasa na kuonea wahitaji, wanyonge, hata kama ni mtumishi wa Mungu, hata kama ni mcha Mungu mahali fulani, nataka nikuhakikishie, unatangaza uadui na Mungu. Mungu hupigana kwa niaba ya wajane na yatima. Naongea na wewe ambaye umefungua NGO, lakini NGO yako umeweka yatima, ukidanganya kwamba unawasaidia, lakini pesa unayopata nusu unakunywa bia, nusu unajenga majumba, robo ndio unawakabidhi wale yatima msaada uliokusudiwa. Bwana atapigana kwa niaba ya hao yatima uliowageuza kuwa chambo ya uchumi wako. Ninaongea na wewe ambaye unamfanya kazi wa ndani, unamnyima mshahara, unamtesa. Neno linasema, kwa ajili ya hao wanyonge na kuugua kwao, mimi Bwana nitasimama. Nitamweka salama yeye wanayemfyonya. Umetumia kinywa chako kufyonza watu, unadharau watu. Mtu mmoja nilisikitika akimwambia mtu ambaye anaweza kwa baba yake, nasema hajielewi huyu, na huyo mtu anasikia yule mzee akatikisa kichwa. Umepata jeuri kwa sababu ya fursa ndogo ambazo Mungu amekupatia katika maisha yako ili uokolewe. Umeanza kudharau watu, unajiinua, unapuuza kwamba kinywa chako si mali yako, ni mali ya Mungu, nayo unatakiwa itumie kwa utukufu wa jina lako. Ninakutia moyo katika masaa haya ya kwamba chagua kuwa mcha Mungu. Mwambie Mungu, naomba utairi vinywa vyangu na ulimi wangu, maneno yangu ni yasemayo yakawa ni maneno yenye kufaa, kujenga, kuinua, kuonya na kusaidia, lakini si maneno ya dharau, kejeli, kujisikia, kujiinua. Maana hata kinywa changu pia si changu, ni chako, Mungu. Yakobo 3:8 inasema, bali ulimi hakuna awezaye kufunga. Kwa sababu ya neno hili la Yakobo 3:8, tunapaswa kujiachilia kwa Bwana ili aweze kuwa ni Bwana wa maneno yetu pia, Bwana wa ndimi zetu pia. Hebu omba sawa sawa na Zaburi. Unasema, Mungu, ulimi wangu umenigharimu sana. Wawezekana hata maisha ninayoishi ni matokeo ya kutokujua jinsi ya kuongea. Hata sijui jinsi ya kujadili na watu. Nahitaji Mungu unisaidie. Omba pamoja na Zaburi. Omba pamoja na mtunga Zaburi 141:3, ambalo neno la Mungu linasema, Bwana, uweke mlinzi kinywani pangu, mngojezi malangoni pa midomo yangu. Mwambie Mungu, ulimi ni kweli hauwezi kutawalika, lakini wewe Mungu, si mimi. Weka mngojezi katika ndimi yangu, weka mlinzi katika ulimi wangu, katika midomo yangu. Maneno yangu yakawe ni maneno yenye kufaa na kujenga. Niondolee lugha ya kiburi, lugha za kujiinua, lugha za kujihesabia haki, lugha za kibaguzi za kidini, kikabila na kijamii. Nifanye kuwa mcha Mungu kweli kweli. Ondoa roho mbovu ndani yangu. Pandikiza Roho wako Mtakatifu akawe Bwana wa hekalu hili. Ndivyo niombavyo, ndivyo nikutakiavyo. Bwana na akupe kwa jina la Yesu.